umetusi Raila, umetusi mama Ngina Cosmo Joy, siyo Cosmo Joy, hii takataka ambayo inaishi Amerika. Ulitusi Raila, umetusi Raila miaka yako yote. Kumbe ukikuja hapa unakuja kuombaomba ticket. Ilikuona ukizunguka kwa maofisi huku, ukienda kwa kila mtu ukimuomba ticket ya kurundi ngambo. Nikakuja kugundua wewe ni mtu useless. Afadhali hata kuwa mlemavu wa miguu kuliko kuwa mlemavu wa akili. Unatusi mithika, mithika ni kingpin wa Meru. Tulisema Kindiki ni kingpin wa Mount Kenya West East. Tukasema mithika Lentoni ni kingpin wa Meru. Hakuitwa kingpin na Kiraito. Unatusi Kiraito bilionea. Wewe ni driver ya lori, mimi mwenyewe naweza kukuajiri. Kuja nikupee trela moja hapa. Wacha kuzunguka huko ngambo ukizunguka na matrela ya kubeba takataka. Hapa tunataka mtu ambaye atukuchagua Ruto. Lakini Ruto anataka mtu ambaye analipa uchumi. Mtu Mitika Linturi, tunakujua tabia yako mbaya. Former governor Kiraitu Mirungi. Shame on you. Mitika Linturi, shame on you. Wabunge kutoka Meru kama yule wa Nobeo. Apuli, shame on you. Yaani mumepanga mama. Huyu Kagwira Mwangaza, I stand with Kagwira Mwangaza. Analipa ushuru. Afadhali mimi niko Kenya kuliko wewe Cosmo Joy unajidai huko. Kitambi tu, wani hizi vitambi na tuko Kenya. Mtu anatoroka kwao na unakuwa unakituzi watu ukiwa Amerika. Siwa ni mtu bure kabisa. Umeolewa na mama wazee huko Amerika. Alafu unakuja kutuambia Kawira. Meru kuna mama wengi, hata sinje wa Kenya ni Mumeru. Na kuna heshima yake tunampea kama mama. Tuko na mama ambaye alikuwa amesimama kura. Naone kiapi. Anaitwa Wini Kaburu. Ni mama, ni Mumeru. Tuko na akina Berere, tuko na akina Kayuyu. Tuko na akina Karimi Karimi, watoto wa Meru ambao wamesoma na ni wajichana. Tunawapea heshima. Huyu mama tunasema Kawira aende, tunasema Kawira aende kwa sababu ni mwizi. Hawezi kuwa wao pepe pesa inachukuliwa inaenda inapewa akina Cosmo Joy takataka senye sina hizi Amerika kuombaomba huko. Sio kwa Amerika kuombaomba. Kama wewe ni mwanaume ungetoroka kwenu Kenya. Ruto hataki yule alimpigia kura nikuambie ndio ujue mimi ndio chairman wa my literate. Nataka kufunza watu wale hawajasoma wametorokea Amerika kuombaomba. Wewe kama hujasoma rudi hapa Kenya tukufunze uchumi vile inataka. Ruto atafuti wale walimpigia kura. Ruto anatafuta mtu yule ambaye analipa uchumi. Yule anainua uchumi ya Kenya. Na uwezi inua uchumi ukiwa unaombaomba Amerika. Ukiwa unazunguka na mama wazee Amerika. Hatimedheka akafanya nini? Meru sisi tunakubaliwa kuoa bibi hata 15. Na medheka akona uwezo ya kuoa. Na medheka ndio kingpin ni wa Meru. Na nataka niambie huyu Cosmo huyu Choy huyu nini? Anajema Cosmo na tumandevu ya umaskini. Mimi ni mlemavu wa miguu lakini mimi Meru ndio naweza kukuajiri. Na hatujawahi ongea mambo ya kaunti yako ile umezaliwa. Mahali ulitoka. Siku ile utaongea kuhusu Meru tena. Utatuambia wewe ni nani? Hii tupeza Kawira amekupea hapa siku hii. Hii wametembea hapo na bibi yako. Ukimtembeza kama tourist. Alafu unakuja hapa kuzunguka kwa maofisi. Hakuna ofisi hata moja. Ujaenda ukiomba ticket ndio urundi ngambo. Kumbe wewe ni driver tu ya trela tu. Ulikuwa unasimama mbakazi ulipata kura 14. Nataka kutoa babu. Na ati unataka kutoa babu wino, takataka ya mtu. Utatoa babu wino na kandevu. Mtu ana akili. Kenya tunataka tuwe pamoja. Na nataka kuambia wa Kenya. Mtu yeyote ametoroka Kenya akaenda kuomba kazi nje. Huyo si mtu wa maana hata hao anaongeleza wa Kenya. Ati unaambia rais? Unaambia rais kama nani? President mimi ndio nafaa nimwambie. Sikupigia kura. Lakini mimi niko na uwezo ya kuongeleza rais. Kwa sababu mimi nalipa ushuru, mimi nainua Kenya, nakaa Kenya, stoki Kenya kwa sababu Kenya ni yetu. Wewe uliama Kenya njua upendi Kenya. Takataka. Na hakuna kitu utaambia wa Meru. Na sisi wa Meru hatuogopangi matuzi. Ukitaka matuzi hata ile naficha nitakutolea wewe. Lakini kuwa driver wa lori, wa trela, trela niko nazo hapa kuja nikuajiri. Unaangalia mzeka unajua mzeka ni nani wewe? Takataka ya mtu. Na nataka kuambia wa Kenya. Sisi tunapenda amani. Kwanza Meru ndio tunapenda amani. Lakini nikisikia mtu anatuzi mtu wetu, hebu niambie takataka kama hii ya kukuja kuombaomba tu ticket hapa na kulala kibera hapa
akitoka ngambo anakuja kuomba mba, tuliona ukipigwa picha ati ukiwa kwako kwa tu nyumba ingine hapa unatusi kiraito. Are you mad? Ukona wasimu we mlemavu wa akili? Wani mtu wa kutusi kiraito ati asipewe kazi na Ruto? Wameru walipigia kura Ruto kura 400,000 na kura zetu ndio siliku ndio silipe hizo poka point za kura zetu ndio zimetupea darakanithi tukapewa Kindiki superman, tukapewa Kindiki, tukapewa Mithika juu ya kura zetu sile Ruto alipigiwa, na tunalipa usuru sisi kama wewe soga. Na ni mwambi huyu Cosmo Choy, wewe ni soga, siku ingine nisikie ukituzi Mithika, na hakuna mtu mwingine ataongea na wewe. Wewe ni mlemavu wa akili, mimi ni mlemavu wa miguu, tupambane na wewe. Hakuna mtu ambaye anaweza tuzi mtu kama mama Ngina akiwa na akili mzuri. Wewe ni mtu bure kabisa. Na nikuambie siku ile utaongea kuhusu rais. Utatembea. Hiyo ndio siku nitatembea. Na kama wewe ni mwanaume kuja Meru tupee hiyo story ya Kawira. Kawira ameiba kila kitu. Kawira aongei na watu wa kanisa. Kawira anatuzi wazee wa Njoricheke. Kawira anatuzi akina mama. Kawira hakuna mtu ambaye anataka. Unataka seneti iwe ina wanaangalia wamama kwa sababu ni mama. Saa hii tunataka seneti na Wakenya waache kuhurumia akina mama. Mama anaweza beba mimba apate mtoto. Mlemavu ndiye ana shake. Tunataka Wakenya saa hii ile pasenti iko chini saa hii ni ya walemavu. Na saa hii walemavu ndio watainuliwa. Wamama hiyo pasenti mmepewa. Tosekeni na hiyo. Si ati Kawira ndio mama peke yake, na hata hiyo kiti Kawira atatoka. Wameru ndio ujue ni watu wa heshima. Watachagua mama governor. Na yule mama atachaguliwa Meru, watu wote watastuka. Mama ambaye ako na heshima, mama ambaye ataheshimu community. Siku kana mama anatuzi mpaka Njoricheke. Alafu unaona hiki kimtu kiko America huko kinatuambia, "Hey, nimeveka, meveka kwani yeye ndio Njoricheke? Meveka ndio kanisa ya Catholic. Meveka ndio kanisa ya Methodist. Meveka ndio walemavu. Meveka ndio wakulima." Kila mtu Meru analia juu ya Kawira. Wafanyikazi wanalia. Alafu Kawira ako na pesa ya kupea chokoratu dereva ya turera, ya kupea takataka Amerika pesa. Akuja atuzi wa Meru. We kama ni mwanaume, kuja hapa Meru tusindane, kuja hapa Kenya tusindane kulipa usuru. Tuinue kantire yetu. Wacha kutuletea pesa ya usoga sisi. Si hatu kuogopi. Na we ni mlemavu wa akili, utapambana na mimi. Mambo ya Medheka? No. Mambo ya Kiraito? No. Mambo ya Raila? Hautawahi fikia Raila tena kuongea kuhusu Raila. Na tunataka kumuomba rais, watu wote wale wanaongelea Amerika, sijui Japani, Warundi, Kenya, tucheze kandi zetu hapa, tufanye kazi, tulipe usuru ndio tuinue Kenya yetu. Na kimuntu kama hiki hata kikiongea tena, wa Kenya na waomba chokora yoyote ile iko nje ya Kenya, ajui ile uchumi tuko naye, ainui uchumi yetu. Msisikie chokora kama hii. Na nimekuambia Cosmo Choy, takataka umbwa, wewe utatuzumbua hapa Kenya. Na Mitheka ni king. Jaribu ukanyange Meru na Kawira ataenda. Senate ni fakti tulipeleka huko. Na Senate si ya kuongelezwa na kimundomo ya kuombaomba tiketi hapa. Na tena watu walijua wewe ni maskini. Hata afadhali mimi mlemavu naweza kuajiri. Kuja nikupee lori wache kutuzi wanaume. Na ninaomba akina Kalwale, Senate yetu kuwa ni opposition. Iwe ni Azimio, iwe ni Kenya Kwanza. Huyu mama haendi kwa sababu ni mama. Langata tulifunguliwa prison ya kina mama. Kamete ikafunguliwa ya wanaume. Yule mtu yoyote ana makosa ya kukula pesa ya Kenya, anafaa aende jela. Kawira aende jela kwa sababu Kawira ni mama. Kawira anaende jela kwa sababu Kawira ni mkora. Ukienda saa hii hakuna mtu, hata sisters, wale masista wanaombea watu, wale wanashikilia wale mavu toro wapi na wapi. Kawira hawezi waongeleza kama watu. Wafanyikazi Meru, Kawira hawezi waona kama watu. Wamama wote wale wako Meru, Kawira hawezi waongeleza. Alafu mtu akuja hapa atupee story silizopendwa. Tunaomba Senate, wakati wenu ile wa Igoro saa hii, wa Igoro anakaa kitundanzia. Nataka kumuonya wa Igoro, Meru sisi ndio tunaumia, sio Kirinyaga. Kama Kirinyaga nyinyi mliridhika na wa Igoro anawaongeleza, anaongeleza watu wa makanisa. Ukienda kama Susan Kia, anaongea na wazee wa kanisa, anaongea na mama wale wa mama wengine, anaongea na wazee, anaongea na MPs, anaongea na MCAs, anaongea na wale mavu. Kawira aongeangi na mtu yoyote, yeye ni yeye na bwanake. Kama ni Kisi alipenda, tulikuwa tumekupenda sana mamu, lakini umependa Kisi. Wa nopeo.